uniomo shikizangila mwenyewe mazee sina trend na trend nimetoka interview kingine mazee na trend kuruka eh hey, machama kwa nini what mazee mni come through jo mkanisave mkaniokolea kija ndio imesimama mazee mtu wangu mazee tanso kitu nilifanyia lakini sasa kitu inaniwasha mazee mnaniuliza kule ni bila kachedas buda nilisota ma problem nilikuwa problem kipao lakini bado mashida zishaje au sio mimi hata nilikuwa nakushamaza kwa unajisikia si ati nilikuwa nakulazimisha niko sorted mlini sort mazee mlini tomaze jo kwa shimo na wakaa so mimi tumetoka katika ka short clip a bloggers mazee jo ai wachane na mimi bana mimi niko fit nilisortiwa what's a problem bana niko fete oh mushki zangila mwenyewe au sio mtakambashi basi nakuja vuka mbuzi tunachinja tufungua keja very soon sasa hii ndio story ina fight trend otherwise acha ningeke jani.